Mimi nataka kushukuru senator kwa kunialika. Kwa ajili uliandika barua mbili ukasema nifike hapa. Nikahakikishia baba mimi nitakuwa hapa. Sisi na baba juzi tulikuwa huko West Africa tukisaidishana pamoja apate kura ya Afrika. Na yeye atapata kiti, msiwe na wasiwasi. Baba amefanya kazi ya kutosha na wote viongozi wa Afrika ni marafiki zake. Kwa hivyo baba, na pia baba alisema akienda hata wasahau. Kwa hivyo sisi tunashukuru nyinyi wana ODM kwa umoja wenu, umoja wa inji na umoja wa kumsikiza baba. Jusu wale walinisikiza nilisema Raila has suicidal supporters. Wanaomuunga mkono ni watu ambao wako prepared kufa. Na yeye ndio kiongozi. Na sisi tunamheshimu kwa hiyo. Juzi amesaidia William Samoei Ruto na Ruto amekubali kwa kutengeneza broad based government. Na sisi tunamshukuru kwa hapo, na nataka kumhakikishia mheshimiwa Raila, hili jimbo la Western wewe huwa unalikontrol 90%. Na mimi nataka kukuambia ya kwamba sisi zote kama jamii ya Mulembe tuko pamoja. Tuko pamoja. Na mtu hata tukawa, na atakayejaribu, sisi wazee tuko. Tuko na watoto wetu kwa serikali, tuko na bwana Usoti. Wakati ukifika tutamuonyesha njia. Wengine wote ni punda, wengine